Okuna kuri kumwenya kwa mwami Michael Kolobo imasafu omwana musaba ukwamba kimilili ola zelanga zisala zyebubunge kimilili Mwana we kumusumbu Emaiko Ewa masafu Mwana waruka Ekimbilili Maiko ino Kumoye kumuela Emaiko Ewa masafu Mwana waruka Ekimbilili Maiko ino Maiko ino mwana we fweni Kanuga manyile Oyuna we kumusumbu Oyuna we libali lai Maiko yune nyeba na bapapa Kendele nae Kukende na yon Kukula na kwe kure Rome ndire mubolele Maiko korobo yino ba na bapapa Nozaba kumunyo Obane zigelero Aline nasio Zigelego Ulibu keziba na baba Experience Tende ukazi niyo golewe Oyunowe kumuzumbu Kende nena ye Katu yuga titi Nogazi mila jimbilo Maiko kolobo imasafu Oyuno mwana wendiri Omwano murana Kemu olele Kimilili Oina we kumukaza Kumukaza na kuichile Oba yule muli angoba na bapapa Onga mibatiki yangaba na bapapa Ula iwene mkarito renengeko Kuchu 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 Utuba wa barata Kaukine kwa masafu Maiko kolobo imasafu Jajino Emaiko Ewa masafu Omoye waruka Ekimbilili Omwando murana Kumoye kumuhela Emaiko Ewa masafu Omoye waruka Ekimbilili Kimi anduke veli nabulai Emaiko Kemugolele hoai Omoye waruka Kibinge indike mugolele Kimilili Abundi maeni Kaba kamukuiwa Enye wama na baraka Wama ye Wazahu Bandu pota pota Wano ndike mubolelego Kwa mizo bona buasa Lenye bana bapapa Kwa mizo bona buasa lwa Abundu chebu kwa biwas Abundu balizi bakara Abundu valilware Siuna Maiko yuno Kukende na ye Na baba pangali kurola tai Jaga pangali ngabo ino Ngabo Mawe chango wangale wa Moma jire niye zimo kotisiri Kula muwali fubali utilabula yi Ifu molino Pana bapapa Eno chamu musiru Ogoya wapa nende mwa Mwa ino hai Ego yeleba na bapapa ya bembuji Omwa na ina lingali usiba na befwe Alikuzera mara alote Ema hiko ino hasa Ema hiko ino hamai Maiko masafu mwana wefwe nye Kumurangizye Uranyo lazizie kizaba na bapapa Nuketo luanja wasa Nuketo luamuchuli Uwanja luno Baba sabile buze mjeba na bapapa Kuchu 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 Eh? Eta bandu gosu Ema iko Ewa masafu Oboye waruka Tekimilili
Kaka, Omuza Wari, who yet I go. You are Masafu, Maya Waruka, Umutikia, Umutikia, Umutikia. Come on, look at you, Jerevana, Papa. Come on, look at you, Mundi, Mupo, Delevo. Oh, you know, Mana Muera. Maiko Masafu Kenda nena ye Bandube kamukuywa Edeli kamukuywa Eha ya munye Oino weka manini ye Edengali mughalala zisi ya mata Edengali mughalala zisi ya mata Bibi ya mabeno Kama sinani kwasi Engedi wafura Lepe wangila wamai Bandu bagamurati Bandu baby to you Imbane nde maiko Masafu 2022 Omwana wendiri nyere mubolele Bali bama himuliena Rura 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 Kala nende vinuna Maiko Masafu balebe mwana wefweni ye Oina bura lo, oina bura lenyos. Baba na barazoma, na ba papa. Baba na barazoma, bazaguru. Ali kuyeta ba na bepwe. Yaka ba na mulega, ke mu bolere. Bari na bura yo mbaga bura lo, buruti. Kugela mbaga lisisi ba tu ba kabira. Mubolele Eche samisi Mwimene na ye Maiko you know Mwana webu atos ya on Kuzi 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 Tikia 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 Maiko Masafu Menende Ke mubolele Bama yimuro masina Ya ya muro masina Oyino kwa mubone Owi masi Niyo bimbeju Owi masi wama Wali niyo bimbeju Umana wefuka yino masine Kama somokewe karika marai Ali umana wefuka ama kusoma kimilili arasi Wacha St. Peter's mumiasi Ama kuja wacha Strathmore University Kama kusoma la CPA accounts Ama kuicha wacha Kenya Methodist University Wana bapapa kama kusomela degree in accounts and finance Wana bapapa in Australia ama kusomela MBA Ekasi ya kole mchi company sijem Kenya Kuli company akendile mo Akole kekasi mbala bienche Wana befwe homu ule ni komwe na aroma Omwami karibu Wati shangwa ya mweshimiwa I have a clear plan to transform Kimilili within 1 year I have a strategy, I have the process to ensure that the dream of our young people is birthed. The CDF fund will be managed in a professional manner where I'll appoint the professionals to run the CDF fund and ensure that the investment of the people of Kimilili is put in the right place. After election, I'll be on my way to Europe, I'll be on my way in the UK to look for the direct investment in Kum to come and invest in Kimilili and make sure turn Kimilili into a business hub and create opportunities for our young people. That's my purpose, to ensure that every single family in Kimilili should never sleep hungry without food on the table. But I'll make sure that all homes within Kimilili are connected to the power line and have access to clean water and all those medical facilities required for them. Ile kitu nataka kufanyia watu Kimilili ni kuhakikisha kwamba hakuna familia yoyote watalala njaa kwa sababu hakuna chakula. Tunahakikisha kwamba kila mtoto, kila watoto wetu wamepata access ya better education. Mambo ya bursaries, we look into that. Saizi tuko na bursary lakini watoto wapati hizo bursaries. Hatujui ni nani wanapata hizo bursaries. My agenda is kuhakikisha kwamba watoto wetu wote
the setup of bursary funds, both from the CDF and from outside the Welwitcher, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ile wanatakana kupata. Mambo ya mabarabara kimini, barabara pesa CDF are on the side. Misappropriation of the fund is wrong. My strategy is to ensure pesa ya CDF inakuwa invested in the right place, kuhakikisha kwamba kila kona ya Kimilili imepata haki, barabara for the people of Kimilili zimetengenezwa. Na hiyo ndio sisi tunataka kufanya Kimilili. Emaiko, ewa masafu.